Amen. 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 Sasa kile ambacho Mungu anaongeresha Ezekiel, anamwambia wewe Ezekiel, nimekuchagua uwe watchman ya watu wangu wa Israeli. Yes. Yani neno lingine, nimekuita wewe. Yes. Uwe mlinzi. Yes. Yani wa Israeli wakiwa wamelala. Yes. Wewe hautalala. Yes. Wa Israeli wakiwa wanakula. Yes. Wewe hautakula. Yes. Wakati wanavaa vizuri. Yes. Wewe hautavaa vizuri. Yes. Wewe utakuwa mlinzi ya watu hawa. Yes. Masaa 24. Yes. Macho yako, maisha yako. Yes. Utakuwa katika maombi. Yes. Utakuwa katika kunitafuta. Yes. Utasimama katika pengo. Yes. Kwa sababu ya watu hawa. Yes. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Mkesha wa leo. Yes. Ezekiel apatikane hapa. Yes. Ambaye atasimama katika pengo. Yes. Kwa sababu ya Israeli. Yes. Kwa sababu ya kanisa hili. Yes. Kwa sababu ya familia yao. Yes. Kwa sababu ya maombi haya. Yes. Ezekiel apatikane. In the name of Jesus. Sikia nikwambie kitu. Yes. Sikia nikwambie siri. Yes. Hata kama unajifanya vile unajifanya na kujipretend. Yes. Kuna watu wanategemea maombi yako awaombi. Yes. Lakini wanategemea maombi yako. Yes. Ninarudia. Hata kama usiki kuomba. Yes. Lakini umeokoka uko kwa hii kanisa ama uko kwa kanisa fulani. Yes. Utagundua kuna watu familia yenu hawaombi. Yes. Kwa sababu wanajua unawaombea. Yes. Wanajua hii familia iko na watchman. Yes. Wanajua hii familia iko na mulinzi. Yes. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Walinzi wapatikane mkesho wa leo. Yes. Ambaye watalala. Yes. Sikia nikwambie. Yes. Saa ya adui ni usiku. Yes. Na adui anaingianga wakati wowote. Yes. Sikia nikwambie. Yes. Usiku watu wengi ndio wanakufa. Yes. Kama welewe usiku watu wengi. Yes. Unasikia alikufa saa sita. Yes. Alikufa saa nane. Yes. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Walinzi wapatikane hapa. Yes. Mara ya kwanza walinzi wapatikane. Yes. Praise and worship hapo hapo hapo. Kwa praise. Mungu ainue walinzi. Yes. Ninasema Mungu ainue walinzi. Yes. Ambayo wataelewa. Yes. Masaa adui anaingia. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Ninaomba Bwana aniinue. Yes. Niwe mulinzi. Yes. Mara ya kwanza. Yes. Mara ya pili. Yes. Mara ya tatu. Yes. Mara ya nne. Yes. Mara ya tano. Yes. Mara ya sita. Yes. Mara ya saba. Yes. In the name of Jesus. Sikia nikwambie kwa hii mkesha. Yes. Kuna watu Mungu amewaordaini. Yes. Wako hapa. Yes. Ninasema hivi na kurudia. Yes. Kuna watu Mungu amewaordaini. Yes. Wako mahali hapa. Yes. Kwa sababu ya kusimama katika pengo. Yes. Ya familia waliolewa. Yes. Kwa sababu ya kusimama katika pengo. Yes. Kwa sababu ya familia waliosaliwa. Yes. Wako mahali hapa hawa. Yes. Hawa walali. Yes. Yani wameshakuwa appointed ya walali. Yes. Macho yao yako shapo. Yes. Hata mambo ikiharibika kwao. Yes. Wao lazima wapigiwe simu. Yes. Awajasoma. Yes. Yeye sio mkubwa na gari. Yes. Lakini kila kitu kifanyika kwao. Yes. Lazima apigiwe simu. Yes. Na yeye ajue ni kwa nini. Yes. Ninakwambia leo ujue ni kwa nini. Yes. Kwa sababu yale watchman in your family. Yes. Bwana amekuchagua. Yes. Bwana amekuita. Yes. Uwe mulinzi. Yes. Kwa hiyo familia. Yes. Katika jina la Yesu. Yes. Sikia ni kwa mie. Yes. Mahali popote kuna mulinzi. Yes. Whenever there is a watchman. Yes. Vitu asiharibiki. Yes. Vitu asitakata. Yes. Adui aingiange mahali kuna mulinzi. Yes. Ninakuambia na kurudia. Yes. Kama kuna mulinzi mahali hapa. Yes. Vitu asitaharibika. Yes. Asitaharibika. Yes. Kwa sababu kuna mtu anachunga. Yes. Kwa mulango kuna mtu anachunga. Yes. In the name of Jesus. Sikia. Yes. Estakam. Kuja. Sogeza kitu.
Songeza tena. Leta ingine. Sawa. Simama hapa. Mamora kuja. Kuja upita hapa katikati. Sio ndio unakuja na nguvu zako zote. Ndio na nguvu. Wezi pita. Aha. Unapita? Wezi pita. Anafurutana na yeye imekataa kwa sababu hapa kuna mlinzi ambaye amesimama. Mahali popote kuna watu wanachunga, wanajua masaa ya maombi, masaa ya kusoma neno. Adui anakosanga barabara mahali atapitia, kwa sababu hapa kuna mlinzi. Ninasema mahali popote kuna mlinzi, adui ana nafasi mahali anapitia. Mahali popote kuna mulinzi, ninasema adui apate nafasi mahali pa kupitia. Ninatangaza hivi, simama katika pengo, simama katika pengo. Mara ya kwanza, simama katika pengo. Ninarudia, simama katika pengo. Ya pili, simama katika pengo. Ya tatu, simama katika pengo. Wakati wanalala usilale. Wakati ya wasomi maandiko soma. Wakati ya watafuti Mungu mutafute. Kwa sababu wewe umeitwa. Kwa sababu wewe ni mlinzi. Wacha kulalia mtu yeyote na kusema niliacha maombi kwa sababu walikataa kuomba. Nilikataa kesa kwa sababu watu wengine waendi kesa. Nilikataa kusoma maandiko kwa sababu watu wengine wasomi. Ayayayayaya, wacha nikuambie, wewe si hao watu. Wewe you are appointed my brother. You are appointed my sister. You are a watchman in your family. You are a watchman in this ministry. God has appointed you in this ministry to become a watchman. Are you there? If you are there, you can shout it, Jesus. Yes. Hey. In the name of Jesus. Hey. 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 Vitu simeharibika kwa sababu nilala. Yes. Vitu simeharibika kwa sababu nilala. Yes. Ninasema vitu simeharibika. Yes. Kwa sababu nilala. Yes. Kataa kulala. Yes. Soja wezi ya kalala. Yes. Watchman ya wezi ya kalala. Yes. Watchman ya nakisa. Yes. Anakisa. Yes. Anakisa. Yes. Anakisa. Yes. Anakisa. Yes. Ninaomba mkesha huu. Yes. Mawatch Mani wapatikane. Ma watch mani wapatikane. Ma watch mani wapatikane. Ma watch mani wapatikane. The name of Jesus. Sikia nikwambie, kama mama yako akoi anategemea maombi yako. Yes. Your brothers, your sisters, hata wala wajaokoka. Yes. Wana depend kwa sababu ya maombi yako. Yes. Wanategemea maombi yako. Yes. Ile siku ambayo utaacha kuchunga kwa hiyo mlango. Yes. Kuna vitu zitaharibika. Amen. Ile siku ambayo utaondoka kwa hiyo mlango. Yes. Kuna vitu zitakataa. Yes. Kuna vitu zitakataa. Yes. Salimia watu watano, waambie usiondoke kwa mlango. Waambie usiondoke kwa geti. Waambie usiondoke kwa geti. Mwambie usiondoke kwa geti. Usiondoke kwa geti. A soldier, watchman, lazima ajue hakuwe na akili, akuwe na silaha. Yes. Uwezi kuwa watchman kama hauna weapons. Yes. Lazima huwe na ziraha. Yeah. Ninarudia, a watchman must have weapons. Uwezi itwa soldier. Yes. Kama hauna ziraha. Amen. Uwezi itwa soldier. Yes. Kama ujui kupigana vita. Yes.
lazima ujue kupigana vita. Amen. Soja lazima ujue kupigana vita. Amen. Kila wakati ambayo unaitwa watchman, yes, lazima ujue anytime the enemy will come. Lazima ujue wakati wowote adui ataingia na furahi hiyo kazi ambayo unachunga pale. Yes. Abe? Amen. Sikia nikwambie. Yes. Kila wakati ambao unaitwa watchman, yes, ni either wewe umalize the enemy ama the enemy akumalize. Yes. Elewa hii, ni wewe umalize the enemy ama the enemy akumalize. Sasa wewe kumumaliza, yes, itategemea ile level ambayo umeinua ya silaha ambazo uko nayo, yes, ile level ambayo umejifundisha vita, yes, ndio itategemea, yes, ndio umalize huyu adui. Amen. Adui kama silaha zake ziko juu, yes, kama amejifundisha training, amejua, yes, sana kukuliko, yes, atakumaliza. Amen. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, yes, maadui ya watatumaliza, yes, tutawamaliza katika jina la Yesu, yes. Mara ya kwanza, yes, hawatakumaliza, yes. Ya pili hawatakumaliza, yes. Ya tatu hawatakumaliza, yes. Na ndio jana nikasema, yes, kwa watu ambao walikuwa mahali hapa, yes, ya kwamba tutainamia maadui, yes, ni wao watatuinamia, yes. Kwa sababu ya yule Mungu ambaye tumepepa, yeah, hatutawainamia, yeah. Mara ya kwanza, yeah, mara ya pili, yeah, mara ya tatu, yeah, mara ya nne, yeah, mara ya tano, yeah, mara ya sita, yeah, mara ya saba, yes, in the name of Jesus. If yani mama yetu ya kwanza, yes, mke wa Adam ambaye ni Hawa, amen, ndio huyu mama atokee, Adam waliwekwa kwa uzingizi, amen, si mwanamke aliwekwa kwa uzingizi, yes, hakalala uzingizi kabisa, ndio Mungu akatoa ile upafu, amen, ndio akatengeneza mwanamke, yes, mwanamke, yes, achatoka kwa mchanga, yes, mwanamke ni special, yes, yani achaumbwa kutoka kwa mchanga, yes. Sasa shida ni hii, mm-hmm, wanaume wengi wanalalanga sana uzingizi, wanangorotanga sana kuliko wa mama, yes, ni kwa sababu ile uzingizi yetu bado ijaisha, yes, bado tuko nayo tu hata saa hii, yes, yes, ile uzingizi ambao tuliwekewa, yes, ndio Hawa atolewe kwa upafu, yes, yani bado tunalala tu, yes, hadi mpaka sasa, yes. Lakini naamini baada ya injili hii, yes, Mungu atanisaidia, yes, na saidie wazee wako mahali hapa, yes, watakesha masaa 24, yes, kwa sababu kulala sana, yes, inasababisha adui aingie, yes, in the name of Jesus. Tulienda pale Bible ni kufanya kesi. Yes. Uh-huh. Yani mwanamke aliyama usiku wakiwa na mume wake, mzee amelala, mama amempikia vizuri, mzee si mlevi, mzee amelala, mama ameama na kila kitu usiku. Ameondoka na haendi bali, anaenda Rongai. Na mzee aziki. Mzee aje kiboni. Eh? Eti saa 10 ndiye anajaribu kugusa kwa kitanda, huyu mama ako wapi? Huyu mama kwenda kuamuka sitting room hakuna kitu. Yes. Kila wakati, yes, mwanamke anahitaji what we call it protection. Yes. Hata kama anangorota, yes, anataka kusikia mtu
anakooa pesi kutoka yes. Ana, akuna shita mahali popote. Na nikauliza siku moja machambazi wameingia, waizi wameingia kwa nyumba, wewe ni mwanaume, muko na mke wako na watoto. Sasa mwanamke anaanza kupiga nduru. Uwe, uwe, watoto. Uwe, uwe. Na mzee, yes. Na mzee. Oi, oi. Now, yes. Who is the head in this family? Hata kama ndugu unaona hapa utapigwa. Hata kama ndugu unaona hapa ni kubaya. Yes. Chukua panga, fanya fanya kwa ukuta hivi. Yes. Ndugu suwe piga nduru ni mashindwa. Yes. Simama waambia bado. Dadi utatumalizia. Lazima uamulizi mpaka kwa watoto wako kuhakikisha kama wamekula, wameshiba. Tunaenda manyumba, tunaenda manyumba, tunakula, tunamaliza, tumekaribishwa. Alafu nasikia mama anauliza, "Moyo ameenda wapi? Sasa hivi wengine wametumekula tumemaliza. Na moyo amekula kweli? Kwani ujue hesabu ya watoto wako wewe? Moyo amekula kweli? Moyo hajakula? Ako wapi mtafute? Hiyo mazaa yote mama, wewe ni mlinzi ya hao watoto." Ukiona watoto kwa nyumba lazima ujue huyu mtoto ako chini ya kitanda ama ako wapi, ama ako huko kwa jirani ama ako, kwa sababu wewe ni mlinzi. Wewe ni mlinzi wa watoto. Ya watoto. Amen. Wacha kukaa tu nde. Ti wewe umeokoka tu nde unaenda mbinguni. Kuwa mlinzi ya watoto wako. Amen. Mtoto anatoka kwa kitanda anaanguka usiki. Hausiki, ametoka kwa kitanda ameanguka. Yes. Alafu na wewe unafanya kwa kitanda hivi. Unajigeuza unaanguka mnakutana naye pale chini. Amen. Kwani nyinyi? Kwani nyinyi amuzombangi maandiko ile mwanamke alilalia mtoto wake? Alapo alipojua mtoto amekufa alifanya nini? Alibadilisha akachukua yule akowai. Akachukua ile akowai. Sasa wanaenda kesi pale, anasema mwanamke aliua mtoto wangu, na yeye ndiye amefanya nini? Ameua. Na yeye ndiye ameua mtoto. Yes. Kwa sababu Mungu alimbariki na mtoto. Yes. Lakini hakuwa mlinzi. Yes. Kwa yule mtoto. Yes. Ambaye. Yes. Amepatiwa na Jehova. Hallelujah! Amen! Hallelujah! Amen! Sasa kanisa inajaa hivi. Kanisa inajaa hivi. Mlevi anakuja mpaka anatoka, mlevi anakuja polepole mpaka mahali pastor anahubiri. Anapiga pastor ngumi mbili na anapita. Na watu wako hapo wanasema Hallelujah! Hao watu ni walinzi? Si walinzi. Nyinyi siku hilo ukambani, siku hilo ukambani. Na ile akiwa nini? Alikuwa deputy prime minister. Sasa siku ile hakuna nini na mabodyguard wake. Mnakumbuka mzee mmoja alikuja akampiga viboko mbili ya matatu. Na tena rakaraka. Na hakuna nini? Hakuna bodyguards. Hawatu wako supposed kuachiliwa kazi. Hapana. Wako supposed kufutwa kwa sababu yes. Hawachungi mkubwa wao. Yes. Hawachungi mkubwa wao. Wow. Crusade imewekwa hapa Angata ya huyo mtumishi anaitwa Mike Mwene. Brother Bishop. Crusade kubwa watu huko Crusade. Sasa hivi amesimama mtu mlevi akakuja na cowdown. You know cowdown? Akakuja hivi. Amewekwa karatasi, anakuja hivi na maasha wako na hizi vitu marefrekto wanazunguka, in the name of Jesus, in the name of Jesus, wanazunguka kwa huko. Kufaa reflector ni kukua watchman kuangalia huko. Yes. Nini naingia? Nini nakaribia mtumishi? Yes. Nani wakakuja, akakuja hivi akamupiga kwa uso pa. Na sasa shida mahali ilikuwa mtumishi alikuwa ameshafungua mdomo akisema Hallelujah, ikaingia kwa mdomo yule.
Sasa shida ilikuwa ile mlevi? Shida ilikuwa ya mlevi? Shida ilikuwa ya hawa walinzi wamewekwa pale kuchunga nini? Mtumishi. Amen. Sasa wewe umelala ujafunga mlango. Mtu amekuja amekula ugali kwa nyumba. Alafu unaanza kusema na usikii na umelala uko kwa nyumba. Unaanza kusema mapepo. Kuna mapepo hapa? Hakuna. Mjinga nani hapo? Nauliza mjinga nani? Wewe si mlinzi? Hawezi chunga mboga kwako? Yes. Kama hawezi chunga mboga paka ndio utachunga? Wewe sio mlinzi. Yes. Ninaomba Bwana inue walinzi mahali hapa. Yes. Ainue walinzi mara ya kwanza. Yes. Ainue walinzi mara ya pili. Yes. Ainue walinzi mara ya tatu. Yes. Ainue walinzi mara ya nne. Yes. Mara ya tano. Yes. Mara ya sita. Yes. Mara ya saba. Yes. In the name of Jesus. Sikia nikwambie siri. Bodyguard ya president. Yes. Kuja. Simama hapo mbele. Bodyguard ya president. Yeye akiwa huyu ni president. Huyu ni president. Huyu ni bodyguard. Macho ya bodyguard lazima ifa hata kitu ikuje ingie hapa kwa macho ndani. Hawezi toa. Awe wewe unajiita mlinzi tu. Unajitanga mlinzi eti bodyguard hata nakwambia kitu ikuje ingie kwa macho hivi. Na hata kama siavu itakuwa imeingia. Inamuuma atafanya hivi. Amen times unajiita mlinzi lakini unafanya hivi. Macho yake. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yuko sharp kama Amen. Na macho yake haifanyangi hivi. Uwezi wako ukue bodyguard ya president macho yako ikiwa kama yale yake. Unajua macho yale yalikuwa nafanya hivi. Inamwagamwagia. So Yakobo akumpenda kwa sababu ya macho ilikuwa ina kama ujaolewa macho ikuwe sharp. Wacha kuachilia macho hivi kimkamboge. Amen. Mulinzi. Yes. Amen. Macho yake lazima ifanye nini? Sharp. Hivi. Ikuwarati. Kwa sababu adui anaweza kutokea mahali popote. Amen. Sikia hii, wale watu hawakujunga Raila ile wakati walifutwa kazi. Wewe hukufuata, walifutwa kazi ba hiyo mkutano. Nasema walifanya nini? Walifutwa kazi. Kila wakati ambao Mungu anakuweka uwe mlinzi ya mahali, usipokuwa mwaminifu kufanya kazi ambao ulioitiwa na kuwekewa hapo. Yes. Mungu anakuondoa, anakuriplace na mtu mwingine. Yes. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Nitasimama katika pengo. Yes. Kwa sababu ya kazi. Yes. Ambayo nimeitiwa. Yes. Ninasema. Yes. Nitasimama. Yes. Nitasimama. Yes. Kuwa mlinzi. Yes. Nitasimama. Yes. Kuwa mlinzi. Yes. Mara ya kwanza. Yes. Mara ya pili. Yes. Mara ya tatu. Yes. Mara ya nne. Yes. Mara ya tano. Yes. Mara ya sita. Yes. Mara ya saba. Yes. In the name of Jesus. Kuna wakati ambao tulikuwa maombi huko Moro. Maombi. Tata moja ako kwa kiti anaomba. Paka unasikia pingu imefanya nini? Ikisemekana sasa wacha maombi kiti. Akienda kuketi hivi akasikia nakalia kitu. Ni nini nakalia? Na iko soft. Ni nini na sikuwa na hii? Kumbe saa ile maombi ilikuwa inaendelea. Mtu ameingia na paka imekufa. Ameweka karatasi, akaweka kwa kiti. Sasa hiyo masaa yote unaweka paka imekufa. Wewe ulikuwa wapi? Juu ulikuwa charge. Hiyo masaa unaweka paka unakalia imekufa. Ulikuwa wapi? Wewe ni mlinzi kweli? Wewe ulikuwa wapi? Akili yako ilikuwa wapi?
Si unaomba ukiangalia kwa kiti kama kuna kiti mieko rasha karababa yanda rabashika rabakayo moya walinzi walali bana. Amen. Walinzi wafunge macho Edward, katika jina la Yesu utapigwa slabs kwa moja ambako Yesu ni Bwana. Utapigwa slabs. Au wafunge macho hivi. Eti unafunga hivi. Eti unafunga eti unataka kuona Yesu vile anateremka. Walinzi rasha karababa. Moka shakara unaenda kuhubiri mahali umewekewa maji na ni dawa inawekwa hapo mayanda rabashakaraba riba sekere boshikarabakayo razando roboshika unafika kwa kiti yako yanda rabashikarabakayo riba kashik mulinzi yeyote anaitwa ni mulinzi. Yes. Hawezi waste time. Mhm. Anachunga nini? Masaa ya kukua katika kazi. Amen. Sasa hii kazi umeajiriwa na Mungu, yes. You must be there on time. Amen. Lazima ukue pale kila dakika ambayo Mungu anakuitouch. Yes. Lazima ukue pale. Yes. Hata mahali umezaliwa saa hii ndio kukuikesha. Kuna watu maombi yako imesababisha saa hii wanaishi. Amen. Atuelewane na nyinyi. Aha. Hata kama ninasema unaona hiyo familia mali umezaliwa, kuna watu pale. Yes. Wangekufa hata wangezikwa lazia. Lazia wangekuwa kwa kaburi. Yes. But kwa sababu ya maombi yako. Yes. Hii maombi tu hata kama ni ya 20 minutes. Unaombanga kila wakati. Yes. Imesimamisha kila kitu hiyo poma ambayo ingefanyika. Amen. Kwa sababu kuna mtu, yes, amesimama katika pengo. Amen. Akichunga na macho yake imefunguliwa. Amen. Akiangalia kama kuna mahali popote. Yes. Ambayo adui anatokeanga. Yes. In the name of Jesus. Niwape siri nikimaliza. Yes. Niwape siri. Yes. Kuna watu hapa kwa hii mkutano. Yes. Hapa tu wako hapa. Kila wakati akienda kwao, unasikia anti yake, ango yake anasemanga, huyu ni kichwa ngumu, hata tutakange kumzalimia. Huyu siju wanaongea matope juu yako na una makosa, amjai kukutana na wao, amjai kuombana na wao. Hata unaweza pita anti yako na asikusalimie kukupea mkono. Hivi mbona unashinda na mimi ni mgeni nimekuja? Sema wanachifanya malingo ndio wanakuja. Anaweza salimia your sister, your brother, kila mtu hapo nyumbani, lakini hana acha na wewe kwa sababu moto imejaa kwa Petri. Your brother, your sister, Petri iko chini. Yes. Aha. Amen. Waje nikuambie. Yes. Kwa sababu kuna vitu umeharibu ile poma. Yes. Hakuna siku utasikizana na wachawe na waganga wako pale. Hakuna siku. Yes. Ninasema hakuna siku. Yes. Ambayo mutasikishana na wao. Yes. Hata wakati ambao wakushalimi. Yes. Si kwamba una Jehova. Yes. Si kwamba una Mungu. Yes. Nimekuja kukutia moyo. Yes. Ya kwamba bado uko na Jehova. Yes. Ni ile fire ambayo umepepa. Yes. Inachoma wa watu. Yes. Ina affect wa watu. Yes. Ina haribu vitu sao. Yes. Inateketeza vitu sao. Yes. Ninatangaza kwa jina la Yesu. Yes. Wacha iendere kuteketeza. Yes. Iteketeshe mara ya kwanza. Yes. Iteketeshe mara ya pili. Yes. In the name of Jesus. Niwaambie kitu. Yes. Leo hii ukienda mashamba, kila mtu anakukimbilia na kuagi. Yes. Ndio umekuja. Kila mtu anakupenda na kuagi kwa kichiti, kila mtu anakuagi. Hiyo wokovu wako iko chini. Yes. Mhm. Yaani inamaanisha kuna hiyo moto kuna mahali itachoma. Yes. Ukiona hivyo? Yes. Hiyo moto unasema uko nayo kuna mahali itachoma. Amen. Kwa sababu ikifika muda ama wakati ambayo ichome mahali, iharibu kazi mahali. Yes. Hata majirani wale wanaendanga kwa uganga. Yes. Atamuka kusalimi for nothing. Yes. Unashindwa na Mungu naye tulikosananga naye. Mm-hmm. Yani
lakini hata hakuna shamba mnakatana na yeye, lakini asikie kukupea mkono kwa sababu ile moto ambayo umepepa inachoma, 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 inachoma. Na hata mkikutana muangaliane, damu yako na damu yake haiwezi kusikizana, kwa sababu kuna level fulani ya kiroho ambayo Bwana amekuinua, amekuweka juu, ambayo hautacheka na mapepo. Mapepo lazima ina sensi ya kwamba kuna mtu tofauti ameingia hapa. Yes, in the name of Jesus. Do you know kuna protio tama inakuru leo, ukiingia uanza kuitwa mchao. For the first time unaenda hivi, kila mtu anasema huyu ni mchao wake, na amujuani na wao, amujuani na wao. Yes, nilikuwa mkutano pale Kision Tuesday. Wachao waliniuliza nini? Waniuliza tunataka kujua nini? Tunataka tujue, sio uganga wako, tunataka kujua mkubwa ya muganga yako ni nani? Pasajeri, si waliuliza hivyo? Tunataka kujua mkubwa ya muganga wako ni nani? Amen. Amen. Eti unasalimiana na kila mtu, ndio unajifanya ndio kuna kibali. Vitu zingine si kibali, vitu zingine kuna kazi ujaribu. Amen. Kuna kazi ujaribu. Amen. Ninasema vitu zingine kuna kazi ujaribu. Amen. Na ukiharibu hiyo kazi. Yes. Nasema ukiharibu hiyo kazi. Yes. Hamutasikizana na hawa watu. Amen. Hamutasikizana na hawa watu. Yes. Kwa sababu kuna vitu sao simechomeka. Yes. Kwa sababu kuna vitu sao simeharibika. Yes. Kwa sababu kuna vitu sao moto inawaka. Yes. Kwa sababu kuna vitu sao sinachomeka. Yes. Sichomeke mara ya kwanza. Yes. Sichomeke mara ya pili. Yes. Sichomeke mara ya tatu. Yes. Sichomeke mara ya nne. Yes. Sichomeke mara ya tano. Yes. Sichomeke mara ya sita. Yes. Sichomeke mara ya saba. Yes. In the name of Jesus. Umai kutana na mtu unangangana, unangangana umwachie apite pale. Yes. Na yeye anangangana afanye nini? Apite hapo. Uh-huh. Anangangana unampa nafasi hiyo hapo, hata hataki kupita, anapita mahali ingine. Yes. Kwa sababu kuna kitu tofauti ambaye umepepa as a watchman. Amen. Mimi nibungue wewe. Mimi nibungue. Mimi. Isaiah 56 verse 10. Enda usome hiyo Isaiah 56 verse 10. Hata wakati watoto wanalala, yes, wanangorota, uh-huh, usingorote. Amen. You are a watchman. Amen. Hata wakati ambayo apostle utapata amelala hapa, yes, amekuja kesha amelala, amekuja ibada amelala. Yes. You are a watchman. Amen. Usiwailala. Yes. Kwa sababu kuna vile Mungu amekupoint. Yes. Usimame katika pengo. Yes. Kwa sababu ya watu fulani. Yes. Ambayo wanatakikana kumalizwa. Yes. Ambayo hawatamalizwa. Yes. Kwa sababu yako. Yes. In the name of Jesus. Sikia vile kanisa yote inafanana, mpaka washirika, mpaka pasta. Soma hapo. Tusome. Walinzi wote ni vipofu. Yaani hakuna mtu anaelewa, hata adui akiingia hakuna mtu anajua, hata mlevi akuja ashike mhubiri koti, hakuna mtu anaelewa, hakuna mtu anashikanisha, kwa sababu hao watu wote hapo ndani ni vipofu. Ni waimbaji, ni maasha, hakuna mtu anaelewa. Hata mtu anaingia mpaka chaji anachukua thermos anakunywa chai, na hakuna mtu anaona. Akimaliza anaweka thermos hapa, anasema paa yuko kwa mlango anafanya hivi. Sasa akiondoka ndio watu wanaona ndio ametoka. Tuende pamoja. Walinzi wote, walinzi wake ni vipofu. Walinzi wake ni vipofu. Situendele. Wote pia awana, wote pia awana maliva. Umai, umai, wajabu, wajabu. Mutoto waka maiko pe hesabu,
umuonyeshe ya form 3 na wewe ulifika 6. Tumeenda wapi lakini? Haelewi hiyo sababu. Sunguka sunguka paro kili. Amen. Sasa mama alipoteza mtu kwao. Mtu akakufa. Alipokufa in 1 month walikuwa natafutana na mambo ya madawa, mambo ya waganga wakawana. Sasa akaenda akakaa, akalia, akalia, nikampeleka pale na gari akalia, akajiangusha, mambo yakaisha. Mtu mwingine akafa. Eh? Mke wa ndugu yake. Sasa nikampeleka na gari. Nikamwambia sasa hii kwa sababu ile ni juice. Pasajeri ndiye anajua alikuwa hiyo matanga. Nikamwambia juu ile ilifanyika juice, hii sasa usilie. Hii sasa akaniambia nitaona tukifika hapo tu. Mamangu aniambia tukifika ndio nitaona. Ndio zitaona. Lakini kusema tu ukweli, mimi nikiwa hapa, hiyo majozi yalilia ya mtu wa pili haikuwa ya ukweli. Chuo tulikuwa na yeye. Sasa si alisema tutaona. Mimi nikampeleka na gari, nikaweka gari hapo kwa barabara, nikamwambia sasa tuende nikusindikize. Tukateremuka. Sasa hapo tukiteremuka ndio akaanza. Na kwa yeye ndiye gae. Nikasema nitamfuata nitamfuata mpaka kwa kiti huko mahali atakaa. Ile mara ya kwanza mimi sikumfuata, hii nataka kumfuata nione kama vile itakuwa. Mimi nikamfuata, tukaenda akalia kafika pale. Wai, watu wako huko wanasema mbona wewe ndio umekuja, wanamsaidia kulia, wanamsaidia kulia. Hii tena akimungu amekubali tena. Akapewa kiti. Nikangoja aendelee kulia. Mimi nikasimama hapo kando. Tulikuwa tunaongea na brother yake ambaye ni bishop. Tukaanza kuongea. Mimi nilikuwa nampima. Mimi pale dakika kidogo akaanza kuuliza. Akaanza kuuliza brother yake anaitwa Mochecha. Akasema Mochecha yako wapi? Mimi nikangoja aliyetu hata kama ni 20 minutes aonyeze seriousness. Alimalizana hiyo maneno, wakaanza kucheka hapo nikiangalia hivi. Na mimi nikatoka nikamwambia tusona. Amen. Sasa lazima angelia. Lakini ile mara ya pili ile machozi yalilia haikuwa ya ukweli. Ile haikuwa ya ukweli. Because sasa ingekuwa ya ukweli, hiyo machozi ingeendelea hata kama ni 20 minutes. Sasa majozi gani ya 5 minutes? Ile ilikuwa ya ukweli. Tumeona wapi? Tupo. Tumeona wapi? Tupo. Kuna watu hata Mungu aongee kwa ibada hawatatoa machozi hivi. Hata message iwe powerful ya kulia, hata lia macho na kanga hivi. Amen. Amen. Kuna mwisi hata uwekea tairi 10 macho na kanga hivi. Hata umupinge pa hali anagusa kwa mwongo anafanya. Anakuangalia. Twende. Umaipiga mtoto hali. Huyu ni kama jini. Umaipiga unaweza chapa mtoto hali anakuangalia hivi. Anakuambia piga miguu nimeumia hapa na atoi machozi. Toko wapi lakini? Wote ni umbo wanafanya nini? Waliopupu. Hawawezi kulia. Uota ndoto Ulala Upenda Uzingizi. Amen. Ulala Upenda Uzingizi. Hiyo ni mimi nimeonga. Upenda kulala na kufanya nini? Napenda kulala water. Na unajua kama uotangi ndoto uko na shida. Dalalange tu usiku uotangi, hata paka inakimbia hivi. Eti unalala. Maisha yako kama umoti uko kwa shida. Afadhali uota hata mchao anakukimbisha hivi. Kuliko kulala bila kuota. Wakati unalalanga na uoti kitu, unakuanga in danger. Kwa sababu Mungu huongea kwa maono,
wa watumishi na kwa ndoto. Unalalanga na wote ile ndoto kabisa. Sio unajua ukikula kuanzia saa 3, saa 4, saa 5 usiku. Kuna ndoto zinakujanga ya ugali ile masaa kulingana vile ulikula. Na kuna ndoto ile normal tu. Shetani ameleta mama ameleta. Tuko wapi lakini? Tuko wapi? Naam. Tuna. Kwa hao wanachoyo sana. Umbo hao hawana nini? Hawana choyo sana. Aha. Hawashibi kamwe. Eh? Na hao. Umai. Umai, umai, umai enda na mtu bangi. Ashibangi. Tumishi. Wale ashibi. Aha. Alafu na wachungaji wasioweza kufahamu neno. Hata devil worship akiingia kanisani, pastor aelewe. Ruminati akiingia kanisani, pastor aelewe. Hata analetewa suti, anaanza kusema asante, ajui ni suti imetumana kutoka wapi? Imekuwa connected kutoka mapepo. Wasioweza kufahamu. Wachungaji wasioweza kufahamu neno wote pia wamegeuka upande ya nini? Wasifuate njia zao wenyewe, kila mtu kwa faida yake. Toka pande zote. Ishinde hiyo pepo. Amen. Mwinjilisti amesema ishinde hiyo pepo. Amen. Umesikia vile walisi wanapenda usingizi? Yes. Vile wanalala. Wanalala, wanalala, awaelewi masha. Sasa wewe sikiza. Sasa wewe sikiza na uniangalie nimalize. Wewe umealikwa nyumba ya mtu, unaenda kulala huko. Nyumba ya mtu ndio naota, ndio nangorota, unangorota nyumba mzima na unaamka saa ine. Unangorota kuliko mwenye nyumba. Na kitu unahitaji uchunge na uombe Mungu sana. Ukienda pomba ya mtu, hata kama unangorotanga sana, ambia Mungu nisaidie. Hii nyumba nimeenda nisaidie. Hata ukisikia kungorota kama fungua jicho moja. Angalia ujue ni serious. Amen. Amen. Unajua, unajua afadhali ungorote kwako. Lakini pomba ya mtu, pomba ya mtu, fanya nini? Na usienda pomba ya mtu uamuke saa mbili. Ukienda pomba ya mtu amuka mapema kabla uamu, kwa sababu hiyo pomba iko na pose ya mwenye hiyo pomba. Wewe ni mgeni, mgeni anaamuka mapema. Amen. Hiyo imeingia kweli? Yes. Ama haijaingia? Imeingia. Amuka mapema, kwa sababu mulinzi, lazima mulinzi amuke mapema. Mulinzi hawezi enda alale mpaka amuke saa 3, mpaka anaenda kwa mwisho hata ajisiki. Anaenda kwa mwisho amelala mpaka ajisiki pombe ya mtu anamwambia chai imekuwa. Utaamuka? Nyumba ya mtu ndio unafanya. Kwani chai imewaka huko nje? Huyu si mulinzi. Yes. Ninasema sio nini? Mulinzi. Ile message niliwaambia watu walikuwa hapa juzi, mambo ya Gideon ile. Wakati ulikuwa unaenda kupelekwa kwa vita, ungefanya nini? Ulikuwa unafanyiwa testing microphone. Yes. Ya kunywa ma? Mdomo yako kama inaangalia wapi? Chini. Chini. You are not qualified kuenda kwa vita. Lakini kama umeweka makoti chini, unachukua maji, unaweka ukiangalia huko, ukiangalia huko. Ulikuwa qualify kuenda wapi? Unajua hii ni maji? Hii ni maji mimi. Kama si kadi niwekea hapo kama hicho. Weka tu kidogo.